Tuko katika kaunti ya Kajiado. Na sasa hivi ukituona moja kwa moja, tumeshiriki na kanisa la Full Gospel. Kajiado Full Gospel. Hiyo jivinjari, tumeongea, tumejump, tumeimba. Na sasa hivi tumetembea katika zizi la ng'ombe. Ndio hao tunatembea sasa katika zizi la ng'ombe. Tutaenda huko tutakuonyesha mbuzi, sema mbuzi. Ng'ombe. Alafu tutauliza wenyewe, wanapata maziwa tani ngapi kwa siku? Wanapata mbolea kiasi gani kwa mwaka? Kwa mwezi? Kwenda huko. Sasa naomba tutembee moja kwa moja tukajione au ng'ombe na tukiimba wimbo zizi la ng'ombe. Yesu amezaliwa. Zizi la ng'ombe. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu zizi la ng'ombe. Yesu amezaliwa. Yesu zizi la ng'ombe. Yesu amezaliwa. Yesu.